Mjambo wanafunzi, na karibu katika somo letu la leo la Kiswahili, darasa la 8. Mwalimu ni Mwanamasege na mada yetu kuu ya leo ni uainishaji wa maneno. Lugha ya Kiswahili ina maneno manane makuu ambayo ukiyajua basi utakuwa umekifahamu Kiswahili. Na maneno haya manane ndio yanayounda ama ndio chimbuko haswa la lugha ya Kiswahili. Tutaandika yote hapa kisha tuangalie moja baada ya jingine. Na pia tutoe mifano ili uweze kufahamu ni maneno gani haya ambayo yanahitajika kama wanafunzi kuyaelewa. Na unapoyaelewa, kuyakija kwa mseme utakuwa ni rahisi kujibu maswali yote ambayo yanaweza kutokea katika uainishaji wa maneno. Neno letu la kwanza kama nilivyosema ni manane ni nomino. Nomino. Nomino kwa maelezo nikao ni jina. Nomino ni jina. Laweza kuwa la mtu, jina la mtu au la kitu. Mtu au kitu. Laweza kusema hapa jina moja la mtu. Mfano Masege ni jina la mtu, mimi hapa jina langu. Kwa hivyo ile ni nomino. Wewe pia unaweza kutaja jina lako pale, pia ni nomino. Kitu unaweza kutaja kama kitabu, dawati na kadhalika. Hizo zote ni aina za nomino. Ama ni maelezo zaidi kuhusu nomino. Twende katika aina ambazo tuko nazo za nomino. Aina za nomino. Nomino ya kwanza ambayo tutajifunza leo ni nomino inayoitwa ya pekee. Nomino, tuseme tutaje kama a, nomino ya pekee. Hizi ni nomino gani? Nomino za pekee. Ama tuweza kuzita halisi. Sana sana tunapoongea kuhusu nomino za pekee, tunaongea kuhusu kwanza majina ya watu. Kwanza kuna majina. Tuongea kuhusu jina. Jina. Pili, tunaweza kuongea kuhusu mito. Mito. Tatu, wanafunzi. Tunaongea kuhusu bahari. Bahari. Nne. Tunaongea kuhusu lugha. Kisha nitatoa mfano kwa nomino wa jina, mito, bahari, lugha. Kisha kuna tano, kuna milima. Sita, tunaweza kuongea kuhusu maziwa, na si maziwa ya kunywa chai, bali maziwa ambayo yana mkusanyiko wa maji. Na mwisho tunaweza kusema nomino pia inaweza kueleza kuhusu mahali. Tuwe jina, tuseme jina kama cha usiku. Cha usiku ni jina. Kwa hivyo ile ni aina ya nomino ya pekee. Tuende kama mto, tunasema ni pekee kwa sababu hakuna. Hisa kwamba watu wengi wanaweza kuitwa cha usiku, lakini ni wako tofauti, kuna tofauti. Yaani ni halisi. Mito, kuna mto Tana. Mto Tana pia ni aina ya nomino ya pekee. Kuna bahari Hindi. Yaani bahari hiyo moja tu ya Hindi, hakuna bahari nyingine ambayo inaitwa Hindi, isipokuwa tu ile ambayo tunajua lugha, tuseme Kiswahili. Lugha ya Kiswahili. Ama Kiingereza, Kifaransa. Hiyo pia ni mfano wa nomino ya pekee. Mlima, kuna mlima kama Kenya. Huo pia mlima Kenya. Pia ni mfano wa nomino ya pekee. Tumesema kuhusu maziwa, na si yale ya kawaida kupiga chai, bali kuna ziwa Baringo. Ziwa Baringo ama Nakuru. Ziwa Nakuru. Kisha mahali, ama mahali tunapoishi hapa ni Mombasa. Tumesema kuhusu Mombasa, Nairobi na kadhalika. Kwa hivyo hii ni mfano ya nomino tu za pekee, mwanafunzi. Kwa hivyo ukiulizwa, eleza nomino za pekee. Hizi zinahusu nini? Ama zinaongea kuhusu nini? Sana sana nomino za pekee zinataja majina ya vitu kamili. Kama nilivyosema, cha usiku ni jina la mtu,
Licha kwamba tunaweza kuona kina cha usiku wengi, lakini kuna tofauti baina yao. Tunaweza kuwa hatuwezi kuwa na mtotana zaidi ya mmoja yule ambao tunajua. Hii ni bahari moja tu. Kwa hiyo tunasema ni halisi ama ya kipekee. Hakuna nyingine kama hiyo. Mji wa Mombasa ni moja, hakuna mji mwingine wa Mombasa. Kwa hivyo tunasema ni mji ni nomino ya pekee. Kutoka hapo tuende katika aina ya pili. Aina ya pili ya nomino. Ya nomino zite nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Hizi kama hapa darasani tulipo, wewe zinaongelea sana sana ama zinazungumzia mambo ya kawaida. Mambo yale ya kawaida. Mfano darasani utapata kuna kitabu, kuna ubao, kuna kalamu, kuna karatasi na kadhalika ama chaki. Hizo ni nomino za kawaida. Kwa hivyo ni vitu nomino za kawaida ni husimamia vitu visivyo mahususi. Yaani vya kawaida. Na nikatoa mfano kuna ubao, chaki, kuna kitabu, kalamu na kadhalika. Hiyo ni aina ya pili ya nomino za kawaida. Aina ya tatu ya nomino ambayo tunajifunza leo ni nomino za wingi. Nomino za wingi. Nomino za wingi mwanafunzi waweza pia kuzita nomino fungamano. Fungamano. Kwa nini tunazita fungamano? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo hatuwezi kuvihesabu kimoja kimoja. Mfano sukari. Sukari ni nomino ya wingi. Hatuwezi kuhesabu sukari moja moja. Nywele, hatuwezi kuhesabu nywele moja baada ya mwingine. Kwa hivyo sukari, nywele, maziwa, mate ni baadhi ya nomino za wingi. Hatuwezi kuhesabu moja baada ya kingine. Hatuwezi kutawanisha mate. Huwa yanakuja kama mkusanyiko. Maziwa yanakuja kama mkusanyiko. Nywele zinakuja kama rundo la nywele. Sukari pia inakuja kama fungu la sukari. Kwa hiyo itakuwa vigumu sana kuhesabu moja moja. Si kama mbegu za mahindi ambazo tunaweza kuhesabu moja moja. Si rahisi kuhesabu nomino hizi za wingi. Kwa hiyo vitu hivi huja katika hali nyingi zikiwa vingi ama kwa wingi. Ndio maana tunasema ni fungamano kwa sababu zimefungana, zimeshikana. Aina inayofuata ni nomino. Nambari ya nomino dhahania. Dhahania. Nomino dhahania. Hizi mwanafunzi ni gani? Nambari ya nini? Hizi nomino ambazo utaja vitu vilivyo katika mawazo, tunaviwazia. Ni nomino ambazo ziko katika mawazo yetu. Hatuwezi kuvigusa ama kuzigusa nomino zenyewe. Hatuwezi kuzihisi. Unajua kuhisi ni kule kuishika, usikie iko namna gani. Tunapoongea kuhusu kuvigusa, kuvigusa, kwanza kuna ile unashika, unahisi iko namna gani, kisha tunaviwazia. Hatuwezi kuviona kwa macho, lakini katika mawazo yetu zipo. Kwa hivyo haya ni maneno yanayotaja vitu ambavyo hatuwezi kuvigusa, havionekani wala havigusiki, bali viko katika fikra na dhana peke yake. Fikra na dhana peke yake. Mfano kwa nomino dhahania, mwanafunzi utapata neno kama upendo. Upendo ama kitendo hiki cha upendo unaweza tu, huwezi kugusa upendo, lakini unaweza kuona mtu wa fulani na fulani wanapendana, kuna upendo kati yao, lakini hatuwezi kugusa, iko katika hisia zetu. Pili, kuna neno uvumilivu. Fulani ni mvumilivu, anaweza kuvumilia. Hatuwezi kugusa ule uvumilivu, uko katika tu fikra.
kuna uwezo, uwezo, kuna uchoyo, na pia kuna neno kama amani. Amani, naweza kusema mtaa fulani kuna amani, nchi fulani kama nchi ya Kenya kuna amani, lakini hatuwezi kugusa ile amani, hatuwezi kuigusa tukaiona iko namna gani, ila tu tunaona vile watu wanavyoishi, tunasema watu hawa kuna amani. Mahali hakuna amani kuna vita, kinyume cha amani ni vita. Kwa hiyo mwanafunzi anataka uelewe kwamba hizi ndio baadhi ya mamini dhania, nimesema ziko katika dhana ama katika mawazo yetu, hatuwezi kuzigusa, tunazihisi tu. Inayofuata, aina nyingine ya nomino ni nomino, aina nyingine ya nomino nataka kuzielewa zote leo, ni nomino ambata. Itaje nambari ya tano kama sijakosea. Nomino ambata, nomino ambata, nomino ambata. Sasa hii mwanafunzi ni hivi, hii sana sana huundwa kuunganisha nomino mbili kuunda neno moja. Sana sana hapa zinaundwa kwa kuunganisha, kuunganisha nomino mbili, nomino mbili kuunda neno moja, neno moja. Mfano wa nomino ambata, unaweza kupata mwana, nomino ongeza jeshi, unapata mwanajeshi, mwanajeshi. Kwa hivyo mwanajeshi hapa ni nomino ambata, imeundwa kutokana na mwana ongeza jeshi, unapata nomino ile ambayo tunaita ni ambata. Inayofuata ni inaweza kuwa na paka, ambayo pia ni nomino ongeza shume, unapata paka shume, paka shume. Hii pia ni moja ya mfano wa nomino. Kuna kipima ongeza joto, unapata kipima joto. Hizi ni mfano tatu ya nomino ambata, na ya mwisho kwa leo ni nomino ya sita, ni nomino vitenzi vina. Nataka uzielewe vizuri. Nomino ya sita, nomino vitenzi jina. Hizi nazo ni gani? Sana sana nomino vitenzi jina huundwa kutokana na vitenzi, natokana na vitenzi, lakini yanapounganishwa na mzizi kuu huwa katika, tunaweza kuweka katika ngeli ya kuu. Kwa hivyo hapa naweza kusema kwamba nomino vitenzi jina ni maneno yanayoundwa kutokana na vitenzi, yanaundwa kutokana na kitenzi, lakini sana sana tunaongeza mzizi kuu. Mfano kuu ongeza soma, tunapata nomino ambayo tunataka, ambayo ni kusoma. Sasa kusoma hapa, wanafunzi, kusoma hapa ndio nomino kitenzi jina. Nomino nyingine unaweza kutaja ni kama kukimbia, imeanza na mzizi kuu kukimbia, kwa hivyo pia ni nomino kitenzi jina, kumaanisha kwamba nomino kitenzi jina lazima ziwe na huu mzizi kuu zinapoanza. Basi ukiziona zimeandikwa zikiwa na mzizi kuu, basi jua kwamba zile ni nomino kitenzi jina. Na ili tuweze kufahamu zaidi, kuelewa hizi nomino, kuna kazi ya ziada ambayo ningependa ufanye, ambayo inatoka katika zoezi letu la pili. Juzi tulifanya la kwanza, zoezi la pili. Kitabu ni kielekezi, kielekezi nambari ya kwanza hadi 15. Sasa haya, kama tutamaliza ile zoezi na tulifanye vizuri, itakuwa tumejikita ama tumejua nomino zote, na itakuwa rahisi kujibu maswali yoyote ambayo pengine tutaulizwa endapo tutakutana na nomino katika